amri za Mungu moyoni mwako. Njia ya tatu, lazima uzitunze shuhuda za Mungu. You must keep the testimonies of God. Mahane teratisha kataya. Mtu yoyote aliyezisahau shuhuda za Mungu, whoever have forgotten testimonies of God, he don't have a perfect heart. Huna moyo mkamilifu. Mungu anawaelekeza Israeli, mzitunze na shuhuda zangu. God is telling the Israelites, keep my testimonies. Tunza shuhuda zangu. Keep my testimonies. Ni mahali ambapo unasema sijasahau. Is the point to say I've not forgotten. Uliponitoa. Where you took me from. Wewe ni mwema mwaka huu. You are good this year. Kama ulivyokuwa mwema mwaka jana. You were good last year. Wewe ni mwema kwenye maisha. Wakati wote unasahau tunachoita shuhuda. You have choose. Umechagua to have a wrong heart. Kuwa na moyo usio sahihi. Mungu anaanza kutokuelewa. God begin not to understand you. Mtu akizisahau shuhuda za someone forget testimonies of God. Kinachofuata ni nini? What comes next? Anaanza kumlaumu Mungu. He begins to blame God. Anaanza kumnungunikia Mungu. He begins to complain. Mbona umetuleta huku? Oh, you brought us. Mbona imekuwa hivi? Mbona hujafanya hichi? Mbona hujatenda hichi? Mbona utafanya hivi? Mungu utakuja lini? Mbona watu wananidharau? Mbona nisikilize? Moja ya alama ya mtu aliyetunza na anayetafuta ukamilifu wa perfection. There is a dimension of the perfection of the heart. Kuna kiwango cha ukamilifu wa moyo. Is only revealed by gratitude. Ambapo inaonyesha tu na shukrani zako. You cannot reveal it by God sorry, no. Uweze kusema samahani Mungu. Hapana. Kamane kotas. I don't know if they can hear me. Sijui kama wanisikia. Kuna kiwango cha ukamilifu wa moyo. There is a dimension of perfection of heart. Hakiletwi kwa kuomba msamaha. It's not brought by asking for forgiveness. Kinaletwa kwa shukrani. It's brought by gratitude. So no matter how you say sorry. So haijalishi namna gani unasema samahani. If you cannot say thank you. Kama uweze kusema asante. You are still bado. You don't have a perfect heart. Huna moyo mkamilifu. So another dimension that can bring you to the perfected heart. Ili kuwa na moyo mkamilifu. My friend, rafiki yangu, lazima uzitunze. You must keep shuhuda za Mungu. Testimonies of God. Uzitunze. You must keep shuhuda za Mungu. Testimonies of God. Mungu amekutoa wapi? Where God took you from. Uko wapi? Where are you now? Unaenda wapi? And where are you going? Mungu ameitoa familia yako wapi? Where did God take your family from? Iko wapi? Where your family now? Inaenda wapi? Where your family is going? Mungu ametoa huduma yako wapi? Where God has taken your ministry from? Iko wapi? Where is your ministry now? Na inaenda wapi? And where is your ministry going? Mungu ametoa watoto wako wapi? Where God took your children wako wapi? Where your children na now? Wanaenda wapi? And where they going? Kila unapotunza moyo wako, every time you keep your heart na kutunza shuhuda and keep shuhuda testimonies of God. Hiki kiliwaulia wana wa Israeli jangwani. This is what killed the Israelites in the wilderness. Wamekula mana jana. They ate manna yesterday. Leo wanasema Mungu yuko wapi? Today they're asking where is God? Wameona mwamba unatoa maji. They saw the rock giving out water. Leo wanasema Mungu yuko hapa. Today they're asking where is God? Yamkini unanifuatilia hapa. Following me now. Unasema Mungu atanijia lini? You're saying when God will come to me. Mungu atafanya lini? What God will do? Evangelist, Mungu amenisahau. Unanisikia kwenye redio, unanifuatilia kwenye mtandao, unanifuatilia kwenye TV. Nataka nikukumbusha kwamba kuna kiwango cha ukamilifu wa moyo hakiko kwenye toba, kipo kwenye shukrani. Is until you say thank you. God trusts your heart to be perfect. Mungu anaamini moyo wako. Hemona ya kutas teria mahanto sikata. There are people, they are professional. They God sorry. Kuna watu kabisa ni wanataaluma ya kusema Lord sorry for this. Lord sorry for this. Wanasema Mungu samahani kwa hili, but they forget God testimony. Lakini wanasahau shuhuda za Mungu. Anytime wakati wowote you remember God testimonies,